Thank you, Kasa. Mas, sin do you? Ah, I did it. Ni rasmi ya kwamba sasa nagombea kiti ya Senate kwa kaunti yetu ya Narok. Nimekuwa cleared, nimetimiza yale matakwa yote ya ambayo inahitajika na IEBC. Najua kuna yale conditions yote ambayo ni mingi sana ambayo inahitajika, na nimeweza kuyatimiza yote. Vile nimeenda hapo, nimetimiza yote na nimekuwa clear. Najua mpaka utimize yote, na sasa ndio hii certificate. Na kwamba tarehe 9 mjitokeze yote, mnipigie kura ili niwe senator yenu, Mungu akijalia, hiyo tarehe, kuanzia tarehe 9 kwa hiyo term mpya kwa elections ya 2022.